potential. Soka, bomba. It's a kick, bomba, soka. It's a kick, soka, bomba. It's a kick, pam. And now you do one of us, Simon Bonyongom. That's your other that come down, red leaf, and then matter to my ginger, and mania, that's serious. I got as a good bottom. Mende yaka tumira ndege zoro tukwaja mjeti kuno pata dafiri atisabu zibata raba kushka mzasa Afrika Washington mbiva yoro zirwe jika mla maskati eno vandiye eno mwanasika na uwa wakaruko kone kwereveshe vachasa mne kutepo wafu mza kutie mnya indi jinyu hapana zumbuti swati wakaruko kano kuti jinyu hasa tia wani kwa belon gambinga ombe rakanga nifamba kuma ombe kumbe kwa katziva kuma bazo wako nika raka rwane duru achikia suka fungu satura kanga ve tem kwenziro mchakata chuna kapunda ni bazi revana makuma nunga ava nuvesu waka pira kufang chuna kazo batu kwa ika mzeno msamare ilipa jimbo jezuru za madoram Zimbabwe kwa mwaguru kapu mwote paru kwa mrewa reva ndiro rae gara chimbiri anadu zaka zoro kwa zesu na vuti musoro zaka rwara neki rwara chambudu mbo zaka taru kwa neki chunda mtembe apo 11 zika nda kukwa mwosi pichara zaka nuzi wati kwa one kwa tine su dimbu zishanu za maku wa mkati mama ya wato zicha kadaro kudo omberi na masana manu mwe okure bani maku masera huremo kwa uche chema kuru menda kudu makudu ya saka su kisa kura ane numbu anu fana kuzo pwende oma wosi pichara akafika matene ya tiari pampete opa kwenye chona vanu apana zomburi swati wako maira ninyo ya iye pa magabani nizi ya kaso tukwa mbao wa magabai kapona ni trena ya bwa kubla wane suru manero wa unguro ni ma engineering wako nika trena ya kafunika mbabu shanu chukurubu wa shkwe asi nizi ya kaso uka padama guruko tia nizi kwa hizi rabatu kwa nasu makusende zika poa nguwa ya pisa ni ipanu za lopo kuti musa kwa hizi anguwa ni kwa chichinja masutu iye sata mbokesa zicha kadaro chana chukwa chimbandi chaka inda kuwarare kusura nezuro manero haka nutenga reke nitake haka zuka kumushaka chaka chanda che reke ni haka kulia mpupa kadona kafunika burukwa na wote mruku nzwa mruku sinyo kwa na james zingani kwa pesa ya kura wana kufuwa kura mbwe uchi tubuswa mepo na vasema nipanyo ngomu wari ziba mabaza wapa uchichema kuna madreva kuna kushina madreva cha dreva mabaza edu wekuti mabaza wapa kusiwa nzira oka shara daro kubwa 1980 harare gumuni hawa kusiwa gugu tia nonzi chidikwa dikwa kurewa chineza apuwa mwosa na yasuma kusini aga po nguwe kai pisa nishipamsa wakuti msa chidikwa dikwa are girewa kwa mana waziri msa lirele na msa msuwa wachimbanya ni offer speeding na uzi mpira pano hezi nena uza chindia vere nanzi hizi ndia vaze fungwe uwa angineleyo mpati wa chamba wa Britain uchon blea watena ama socha manengi achia wangwa mbobo paka tipelise kupecha ndia vanangu njalo kupakati kulio kuzo wapinja futu wangena watena angkwazi kuti ama socha lawa ama ngaki avanyi waiti iji kilo panya avanyi waiti hivi nyungu vinyungu wapinja futu wangena watena nga kufuni kuhamba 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 kuti ha ufuri kujala jala uti shashashya ziapela indava yezu inezu inofungi ziri wakoti kuze kune kwa kaita mangwana kumchora bruwa no kukwe kwe kune kwa kaonda kuna mapundu kuchisi kwenya